siku ya kupumzika baada ya kumaliza muaji wanakaweka pumziko la sabato Mungu alianzisha kwa ajili yetu kaibariki siku ya kupumzika Sabato mwanadamu nani hata abadili agizo huwa sheria ikiwa nila mamlaka kututaitunza kwa heshima ya Mungu. Tukifika juu mbinguni tutatunza mwezi na mwezi sabato hata kwa sabato mbele zake Bwana Mungu twakusanyika kumtukuza kumsifu milele zote. Tukifika juu mbinguni tutatunza mwezi na mwezi sabato hata kwa sabato mbele zake Bwana Mungu twakusanyika kumtukuza kumsifu milele zote. Apumzike mwanadamu aitunze na kuitakasa siku hiyo agizo sabato mwanadamu nami hata abadili apumzike mwanadamu aitunze na kuitakasa siku hiyo agizo kuitunza sabato mwanadamu nami hata abadili agizo huwa sheria ikiwa nila mamlaka kututaitunza kwa heshima ya Mungu. Pumzike mwanadamu aitunze na kuitakasa siku hiyo agizo kuitunza sabato mwanadamu nami hata abadili apumzike mwanadamu aitunze na kuitakasa siku sabato mwanadamu nami hata abadili agizo huwa sheria ikiwa nila mamlaka kututaitunza kwa heshima ya Mungu. Asante, tunashukuru watazamaji wenzetu kwa kuwa pamoja nasi katika siku ya sabato katika kipindi cha Biblia Usema. Nasema karibu sana tuweza kusoma pamoja. Uwe na Biblia yako ama kalamu na karatasi, unaandika hizo haya ambayo tutakuwa tunasoma ili ukirudi nyumbani unajisomea pia ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa jina naitwa Elder Moses Ongoro. Nami
Si mwingine ni Elizabeth Mdeheri, napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni, tubarikiwe pamoja katika kipindi hiki. Asante. Hamjambo watazamaji wa kipindi hiki ambacho jua kwamba kinaendelea kutusaidia. Karibuni kwa kipindi hiki, na tuombe. Baba yetu Mungu uliye mkuu, na sidi kuliinua jina lako kwa kuwa wewe umwema. Tumekuwa mkarimu na kutuwezesha tena kuja katika kipindi hiki. Tunaalika uwepo wako pamoja nasi, utufundishe mapenzi yako. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Jina ni Elda Umweri. Asante. Karibu sana. Bado tunaendelea na mafundisho yetu kama kawaida. Tuko na mafundisho ambayo itachukua muda. Mnakumbuka ya kwamba tulianza kuangalia mafundisho kuhusu karama za Roho Mtakatifu, na tukaona ya kwamba kuna roho mingi wengi katika dunia hii ambao pia inachanganya watu, na pia tunapata ya kwamba baada ya hiyo tukaangalia, tukapata kuna uzuri wa kuwa na hii karama kwa sababu pia kuna miungu wengi. Hiyo tulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 aya 5 ambao Biblia anasema kuna miungu wengi sana huko binguni na hata hapa duniani, ambao katika angani kuna miungu ambao wanadamu wanazifuata. Lakini sasa kwetu tunajua kuna Mungu mmoja ambao wa kweli, na Yesu Kristo. So tukaona ya kwamba ni vizuri tuwe na hiyo karama ya kupambanua, ili uweze kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na miungu ya uongo. Bado tunaendelea na hiyo mafundisho ya kupambanua kati ya miungu sasa. Na kitu ambao inafanya tuweze kujifunza mambo hayo, hata tuangalie watu wa zamani walikuwa wamechanganywa namna gani na hizi miungu. Unakuta ya kwamba hata watu wa Mungu kama Waisraeli ambao walifundishwa habari za Mungu, wakajua Mungu, wakafanyiwa miujiza nyingi, wakaokolewa kutoka huko Misri, baadaye wakaja wakachanganywa, wakaanza kuabudu miungu sasa, na wakawacha Mungu wa kweli. Pengine tuangalie ni kwa nini tuweze kufanya hayo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 aya 6 na 7. Aya ya 6 na 7 kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango wake ni wa 10 fungu lake la 6, nasema hivi: pasi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa kisha wakasimama wacheze. Fungu lake la 8, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Katika sehemu hii mwalimu, inaonya inaonya kwamba samani sile watu walifanya mambo na sasa ikaandikwa kwetu ili iwe fundisho, ili iwe onyo. Na tunaambiwa ya kwamba tusitamani kuyatenda mabaya walivyotenda. Ukisoma katika mstari ule wa 8 anasema kwamba siku moja watu 24,000 walikufa kwa sababu waliabudu miungu. Kwa hivyo natumai ya kwamba ni onyo ambalo tunaonyeshwa sisi ambao tunaokaa katika karne hii, tuweze kuelewa ya kwamba kuabudu miungu inaweza ikaleta chukizo kubwa sana na Mungu akatuangamiza. Kwa hivyo ni fundisho kubwa sana kwetu. Na tunaona ya kwamba hiyo inatuambia ya kwamba kama watu wakati wa zamani watu waliabudu miungu, haimaanishi kwamba shetani amekufa. Sasa Wakristo sasa wako sawa. Huyo ndio bado wako paka wakati huu, anachanganya, endelea kuchanganya hata Wakristo. So ndio sababu Biblia inatuambia tuangalie sana vile hao walichanganywa, tusije tukafanya vile walifanya. Kama ni kuabudu miungu hizo, tunajua ya kwamba Wakristo hata watu wakati huu bado wanaweza kuingizwa katika hiyo shida. So ndio sababu tunajifunza hii karama ya kupambanua kati ya miungu na Mungu wa kweli, ili usije ukaanza kuabudu miungu unafikiria unaabudu Mungu wa kweli. Maybe mwalimu ajabu ni kwamba anasema kwa wakati ule walipokuwa wanafanya ibada sawa, baada ya kula na kunywa katika ibada tu, eti
wakasimama wakaanza kucheza. Mimi huwa nasikia hata kare na hii yetu. Watu wanasema wako katika ibada. Chesea Yesu, chesea. Kimasai, baka wanasema Kijaluo, enda chini. Hiyo Biblia inasema kwamba ilikuwa ni machukizo mbele zake Mungu. Ibada inaweza onekana ni ibada kwa Mungu, lakini kwa sababu hatujafuata masharti yake, tutajipata katika hali mbaya ya kucheza tukidhani kwamba tunachezea Yesu, tunafanya ibada kwa Yesu, ili hali tunafanya ibada kinyume chake. Mwalimu Lisa, tunaona ya kwamba hizi miungu, kuabudu miungu, kuchezea Bwana, hizi miungu ndani ya kanisa ilikuwa inafanyia ndani ya hekalu. Na hayo kwa nafanya katika hekalu ya shetani, walikuja wakaingiza katika hekalu ya Bwana. Na wakachanganyika, wakachanganyikiwa, wakifikiria wako sawa, kumbe wamepotea. Hebu historia hii uangalie zamani, pia hizi vitu ilikuwa. Asante mtazamaji wetu, ni kweli ya kwamba kuchanganyikiwa na ibada iko katika ulimwengu huu na ilikuweko tangu zamani. Wacha tusome na nyinyi Mwanzo sura ya 31 mstari wake ni wa 30. 31 mstari wake ni wa 30, niko pale. Inasema hivi: basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Kwa hiyo tunaona Jacob anapotoka kwa Laban akirudi kwao, msichana wa Laban alikuwa amejifunza kwamba wako na miungu ambayo wanaiabudu, si Mungu yule wa mbinguni. Ni tofauti na Yakobo. Najua alikuwa kwao, lakini yeye hakushiriki ile ibada yao. Sasa wanapotoka, huyu msichana anaiba vile vinyago ambao wao wanaita ni Mungu. Ni Mungu ambaye haiongei, haisemi, haisikii, lakini wanaiamini kabisa. Sasa wakati Yakobo anataka kurudi nyumbani, mtazamaji wetu, kwa nyumbani katika boma ama kwa nchi ya baba yake na mama yake, akatoka na hawa wasichana wote. Lakini Labani akagundua ya kwamba miungu yake mahali anajua alikuwa ameitengenezea pahali pa juu. Yaani ameiwekea, hata kama ni hii meza imekaa pale kwa kona, haiko. Akamfuata Yakobo. Alipomfuata Yakobo, akampata huko mahali alikuwa amepumzika kidogo akirudi kwao. Akasema, ndio umetaka kwenda kwa nyumba ya baba yako, katika nchi ya baba yako uliozaliwa. Kwa nini umeenda na miungu yangu? Kwa hivyo miungu ya hao watu ni ya kubeba. Unaweza weka kwa bag. Unaweza tembea nayo. Hata ukichoka unaitupa na sasa nimechoka. Hiyo Mungu haina shida. Inawachwa tu hapo na kuenda. Sasa hatari ya kutokupambanua, hatari ya kutokuelewa, kuwa na ufahamu juu ya roho wa Mungu ambaye anatusaidia kupambanua, utaabudu tu kila kitu. Mwalimu, ukiangalia kutokana na kisa hiki cha Laban na Yakobo, hao wasichana walikuwa ni wa mtu ambaye ni mcha Mungu. Laban alikuwa ni mcha Mungu. Manake ni mchumba wa Yakobo. Miaka hii yote Yakobo ameishi pale, amekuwa wakienda wanaabudu Mungu wa ukweli. Yakobo anaabudu Mungu wa ukweli. Na wana hawa wasichana wale ambao wamewachumbia pia wanaabudu. Wanaonyesha ibada moja. Hakuna utofauti. Na ndio sababu Yakobo akawapenda. Sasa ukiangalia yule msichana, kwa sababu wamesoelea hiyo tabia, ni wake zake wamesaa, watoto wamekuwa watu wakubwa, familia ya Yakobo imepanuka. Yakobo anarudi nyumbani akiwa na furaha. Lakini hawa waliangalia wakaona ya kwamba tusipoenda na Mungu huyu wa baba yetu itakuwaje? Maisha yetu yatakuwaje? Itakuwa mabaya. Ndio sababu sasa unaona huyo binti mmoja huyo ananyakua miungu ya baba zake. Akaiba. Sasa hapa tunaona ya kwamba hiyo ni wakati wa Yakobo. Tunaona iko shida hii ya wanaabudu Mungu, na pia kuna miungu zingine wanabeba na nayo wako ndani ya hekalu. Na wakati wa pia wakati wa ina wa Israeli pia. Wameokolewa kutoka Misri, wamefundishwa juu ya Mungu wa kweli, wanajua Mungu ambao amewaokoa kutoka Misri,
Lakini katikati kufika mahali wakaanza kuchanganya na watu wa mataifa. Kuchanganya. Ambao wanaabudu miungu zingine. Wakaeleta pamoja. Unajua mwalimu? Yaani haitakuchukua kwa mawazo yako kwamba umechange ama umebadilika. Labda niseme kisa kimoja. Sijui nisome Biblia ndio niseme hicho kisa. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 18. Ukienda katika fungu la 18 inasema hivi. Na walipokwisha kumuita mfalme. Niko sawa mwalimu? Ni Wafalme wa Kwanza? Wa kwanza nimeenda. Mwalimu uko pale? Kama uko kwa Wafalme wa Kwanza? Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 18 unasema hivi. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Hebu anzie juu kidogo. Nianzie juu 17. Ikawa Ahabu alipomuona Elia, Ahabu akamwambia, "Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?" Naye akajibu, "Si mimi ninayewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana na umewafuata mabaali. Basi sasa upeleke watu. Unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmel. Na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli." Sasa ukiangalia hiki ni kisa ambacho kilikuwa kinatendeka wakati wa Elia. Yes. Kwamba mfalme Ahab agundui kwamba wao wamemkosea Mungu. Na kumekuja na kiangazi, njaa imeshuka, hali imekuwa ni mbaya. Na sasa yeye anamwangalia Elia, anasema yeye ndiye analeta shida. Elia ndiye analeta shida. Kwa sababu Elia anaongea juu ya Mungu wa Ibrahimu. Mungu wa kweli. Na wanaona huyu Mungu wa kweli ndiye analeta shida. Lakini hawa wanaabudu Mungu naitwa Baali na Ashera mke wake. Na mke wake. Sasa hawa wako sawa. Wako sawa. Wanaona kwamba miungu hii inawafaidi. Lakini ukiangalia ni kwamba Elia amesema si mimi ambayo nimeleta hii shida. Na ndivyo ilivyo hata kwa kisasi hiki. Nilikuwa nizungumzie kisa kimoja ambapo mtu aliishi na mke wake kwa miaka nyingi. Kumbe mke ana Mungu kwa nyumba yake. Mungu nyoka. Wameishi, mzee akiamka asubuhi yeye anapewa mavazi ya kufaa, anafaa anaenda. Kwa wardrobe mke ameweka nyoka mkubwa sana. Siku moja akagonjeka na mama akapelekwa hospitali na akafa. Wakatoa kawaida, wakaenda wakasika nyumbani. Sasa mzee akarudi kwa nyumba yake. Ndiye agundue kwamba kuna mambo tofauti. Alipoingia kufungua wardrobe, choka lilitoka pale kubwa sana. Na wameishi, wamesaa watoto, watoto wamekwenda college, mzee hajawahi gundua. Ukiangalia Elijah anapoangalia Hawa, huyu ni mfalme anayefaa kuelekeza watu kwa njia ambayo ni nzuri. Lakini sasa amewapeleka katika miungu. Ndio sababu anasema mumewacha njia za Mungu. Na ndio sababu Mungu anawataabisha. Ndio unaona katika mstari wa 21 na 22 nikumalizie. Nikusomea hapo mlima alafu utamalizia. Naye Elia akawakaribia watu wote akanena, "Mtasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye." Wale watu hawakumjibu neno. 22 nasema, ndipo Elia akawaambia watu, "Mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450 Angalia inaweza wezekana kwamba kundi ni kubwa sana. Kundi ambalo limesawishiwa na shetani ni kubwa sana. Elia anasema, jamani, kama Mungu ni Mungu. Na ndivyo tunavyosema hata katika siku ya leo. Iwapo tutaona Mungu ni vema kumfuata na kumtumikia. Tutumikie na sheria zake. Tumuamini yeye. Itakuwa bora zaidi. Afadhali uwe mmoja, ufe mmoja ukiwa mwaminifu kuliko kuwa kwa kundi kubwa. Ambao unaenda kuangamia. Ambao Yesu alisema
kuna njia mbili. Naam. Hii njia moja ni nyembamba. Nyembamba. Watu wachache ndio wanaifuata na inaingia kwa siku uzio milele. Naam. Lakini njia nyingine ni pana na watu wengi wanaifuata na wanaabudu miungu. Naam. Na wanaenda kuingia katika jehanamu. Naam. Sasa unaona hapa kuna tofauti hapa. Kati ya kikundi cha kweli ambao wanaabudu Mungu wa kweli. Naam. Ya Elijah, Elijah. Naam. Yeah. Ambao wanasema ya kwamba wanafuata wanaabudu Mungu na wanatii amri zake. Na kumbuka sabato uliopita tulisema Mungu alisema ya kwamba kumjua Mungu wa kweli ni kuzishika amri zake na sabato zake. Naam. Sasa Elijah yeye ameshika amri za Mungu na sabato ya Mungu. Naam. Hawa wamewacha amri, ndio sababu anawalaumu nyinyi mmewacha amri za Mungu. Naam. Sasa mnaanza kuabudu mabaali na ashera. Naam. You know miungu baali na ashera haina sheria. Anaabudiwa bila sheria. Sasa hiyo ndio ilikuwa tofauti, na unapoacha sheria za Mungu na amri za Mungu huwezi kutofautisha Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. So hapa tunaona mambo haya ilikuwa nafanyika ndani ya hekalu. Sio kwamba nje ya hekalu. Maybe tuangalie ndani ya hekalu miungu hizi zinaabudiwa wakiwa ndani ya hekalu ama nje ya hekalu, ndio sababu watu wanachanganyikiwa. So wakiwa ndani ya hekalu na wameletewa miungu sasa na kuanza kuabudu miungu hizi hawaoni tofauti, kwa sababu ndani ya wako ndani ya kalu wanaongea juu ya Bwana, kila kitu ni Bwana, lakini shida ni ya kwamba sasa wanafuata miungu zingine. Mtazamaji, ni kweli tungependa kuuliza Biblia inasemaje juu ya hawa Waisraeli, waliabudu Mungu gani? Waliabudu Mungu gani kulingana na swali la mwelekezi wetu? Tutaangalia Wafalme wa Pili 17:24. Tutasoma 27, turuke twende 32, tutasoma mpaka 34, alafu 40 na 41. Wacha tuangalie pale. Katika mstari wake wa 24, kitabu kile kile cha Wafalme wa Pili. Anasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli, na Kisha, na Ava, na Hamathi, na Sefavaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya watu wa Israeli, wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Mtaruka niende 27, ambaye inasema hivi: ndipo mfalme wa Ashuri akatoa amri akasema, mpelekeni mmoja wapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Babeli, akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana. Unaona, tunaona amewafundisha jinsi ya kumcha Bwana Mungu wa nchi. Mungu wa nchi ni muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa hivyo yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndio walihitaji wajifunze kwake ya kwamba anafanyaje, atafanyaje ili watu waishi pale. Kwa ufupi tunaona ya kwamba lazima mtu ajifunze kumcha Mungu. Acha tusome 32. Na mwalimu, unaposoma hapo 32, mtazamaji utasoma hiyo sehemu yote kuanzia 24, soma hiyo yote hiyo Wafalme wa Pili 17. Utapata ya kwamba walipo hao walipoletwa katika kutoka kila kabila, kama saa hii utapata Wajaluo waliletwa pale, Wakikuyu, na kila kabila wanakuja na miungu yake na stali yake ya ibada. So walipokuja na ibada zao, Mungu akakasirika akaleta simba ikawararua. Ndio ukaona ya kwamba wakalia wakasema, mfalme, sasa tuletee mtu atufundishe jinsi ya kuabudu Mungu wa kweli. Ndio mfalme akaamua, hebu mlete kuhani kutoka wa Israeli akuja wafundishe watu. So walipokuja ndio wakaanza kuwafundisha, lakini shida ni ya kwamba wakaendelea wakashika hiyo yao, na pia wakafuata hiyo Mungu ya Waisraeli. So shida ikawa ya kwamba wanashika mambo mawili. Wanajichanganya. Ya kwanza ndio sasa tunaona 32 mpaka 34 ndio kwa nimewaahidi ambao tutasoma. Basi hivyo wakamcha Bwana na wakajifanyia wengine wao kuwa makuhani wa mahali pa juu, ambapo waliwafanyia dhabihu katika nyumba ya mahali pa juu.
wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawa sawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Hata siku hii ya leo ufanya sawa sawa na kawaida za kwanza. Wala hawamuogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao, wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri Bwana aliyowaamuru wana wa Yakobo ambaye alimpa jina la Israeli. Kwa hivyo hawa walipofundishwa na kuhani vile mwelekezi amesema, wakakubali, wakasema ili simba wasitularue. Yani walikubali kwa uoga. Ili simba wasitularue, wacha tukubali. Mungu naye ni nani mwenye rehema, akajinyamazia. Sasa wanafanya ibada zao na wanafanya ibada ya Mungu. Wanaenda kanisani sabato, juma wanarudi kuabudu miungu yao. Wengine wanaenda Jumapili, wengine wanaenda sabato. Wakaishi hivyo katika huo mji. Sasa wacha nimalizie 40 na 41 alafu nirudishe kwa mwelekezi. Walakini hawakusikia, bali wakafanya sawa sawa na kawaida zao za kwanza. Bali mataifa hao wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo. Hata leo. Leo saa hii watu wako katika makanisa. Na masanamu pia ziko pale. Kanisa la Mungu vile mwalimu Mweli amesema. Ya kwamba umeolewa kwa mwanaume wenyewe ajui kitu, anajua Mungu moja. Wewe umeenda pale na Mungu ya mama yako na baba yako. Umeweka kwa wardrobe. Wamekuwekea pale uweke nguo, uweke viatu, wewe unaenda kuweka nyoka ambayo ni Mungu wako. Hata leo watu wa Mungu wanapatikana pale katika ibada ya sanamu. Si tunasema ni ibada ya kujichanganya. Sasa hiyo unaona hii ibada ya kuchanganya hii ya kuchanganya Mungu wa kweli na miungu na wa uongo. Hiyo Mungu gushi. Sasa unaona ya kwamba shida ni ya kwamba watu ambao wakiingia katika hiyo hali hawezi kujua. Wanafikiria wako sawa kabisa. Lakini sasa Biblia inaposema walianzisha wakati ule na inaendelea hata leo. Lakini sasa katika Wakorintho wa kwanza mahali tulisoma ile 10 akasema sasa tusije wale ambao wanataka kuingia katika uzima milele tusije tukafuata babo yao wa kwanza ili tuingie katika shida ambao waliingia. Sisi tunataka tufuate tu Mungu, pia li Mungu na amri zake. Lakini shida ni ya kwamba mkiwache watu wakiwacha amri za Mungu na wanaabudu tu Mungu, utakuta kwamba huwezi kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. So hapo ndio inaleta shida tu. Sasa mwalimu ukiangalia wale walifundishwa na wameitisha usaidizi. Njoo tufundishe ili tuweze kuelewa jinsi ya kumwabudu huyo Mungu wenu ili asije akachukizwa tena akatuua. Wamefundishwa ukweli. Lakini sasa wanasema tutaishije na tulikuwa tumesoea. Ni kama mtu amekuja kanisani. Alikuwa amesoea kulewa. Sasa akija kanisani, akimaliza kanisa sasa anaona sasa nitakaaje mpaka jioni. Waje niende nikae na wazee wenzangu. Akirudi pale wanakunywa. Yaani mtindo huo unaendelea. Hajabadilika. Hajabadilika. Bado anaiga mitindo na desturi za yale ambayo aliyokuwa nayo zamani. Kwa hivyo inakuwa bora sana. Ndio sababu kile kitabu cha Wakorintho ikawa kwamba tumeandikiwa sisi. Iwe ni onyo tusifuate tabia hizo. Manake sitaleta shida kwetu. Na shida kubwa ni ya kwamba wakati ambao sasa tuna Biblia inasema kwamba wameleta kila kabila, wameleta desturi zao vile walikuwa naabudu. Unajua kila kabila walikuwa na naabudu miungu. Na wanapoingia katika Ukristo kwanza kuabudu Mungu katika Ukristo, kila mtu na shida na desturi zake. Mimi nakuja kama nikiwa mimi ni Mjaluo, nakuja na ile desturi ya Kijaluo. Naanza kuabudu Mungu kustailio. Kama ilikuwa ni kupiga ngoma hapo, naingia na hiyo ngoma yango na twanga. Kama ilikuwa ni kuchezea Bwana Kijaluo, nakuja na hiyo style na chezea Bwana. Na kila kitu bora tu Mungu ni moja. Lakini shida ni kwamba kuchanganya mambo mawili. Kuchanganya ibada ya Mungu na ibada hii ya Kijaluo. Sasa hapo ina hatari zake. Maana labda tusiporudi kwa Biblia, maana Biblia ndo ramani.
ambayo ni ya hakika. Ukifuata Biblia ilivyokuwa na tunaona mifano yake walioasi, matendo ambayo yaliyowatendekea, ukiangalia wakati wa Elia hapo na wale manabii ambao waliokuwa 450 wote wanauawa, wanaangamizwa. Hayo ndio mambo ambayo yanayeweza kutukia kwa wale ambao wanasema unajua uwezi ona ubaya kuabudu katika mira na desturi za Kijaluo, desturi yako jinsi vile ya kutoa sadaka zako, kuchoma upani, mambo kama hayo uwezi ona ubaya. Si unasema kwamba wengine wanasema mwalimu bora mtu ana Mungu anasaidia mwenye anasaidia yeye. Hiyo ndio hatari kubwa sana. Pengine ndani ya hiyo ningetaka kuongeza tu sehemu hiyo ya kwamba tunaona Waisraeli sasa wameenda na wakaendanga kabisa. Kwa sababu ya kuabudu hiyo miungu walitolewa katika nchi ya Samaria. Walipoleta wengine nao wakaja na hizo hizo masanamu. Sasa hawa mahali walienda walifanyaje? Hebu tuangalie Wafalme wa Pili 23 mstari wa 4 na wa 6 ambao unasema hivi. Nitasoma yani mstari wa 4 alafu nitaruka niende mstari wa 6. Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidroni, akayachukua majivu yake mpaka Betheli. 6 Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni na kuiponda ponda iwe mavumbi, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu. Sasa huyu ni mfalme ambaye alikuja na kuamuru. Huyu mfalme hakutaka mambo ya masanamu. Huyu mfalme akaagiza makuhani waingie ndani ya nyumba. Sasa hawa ni makuhani wa Mungu. Waingie ndani ya hekalu. Kumbuka somo letu linahusika ama mada yetu, kichwa cha mada yetu inasema miungu ndani ya mahekalu. Hilo lilikuwa swali la kwanza. Sasa ndani ya hekalu la Mungu katika nchi ya Israeli wanapatikana mabali na maashera na vyombo vyao, sijui ni ngoma mangoma ziko pale, magita zile kayamba sijui wanaita kayamba ziko pale na hizi njuga za miguu unajua wanafunga wanafunga miguu akicheza na vitu vingine ambavyo walikuwa anavalia. Huyu mfalme anasema walivitoa nje. Baali ni mungu mwanamme, Ashera ni mungu mwanamke. Unaona vile watu wa Mungu wanavyochanganyikiwa. Wameweka ndani ya hekalu la Mungu, lakini wakaamrishwa wavitoe nje, wavichome moto. Kwa hivyo tunaamrishwa ya kwamba tukitaka kufaulu kuwa na Mungu wa nchi aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, lazima tutoe miungu isiyo iliyoundwa kwa mikono yetu. Mwalimu, kuna kitu nilikuwa verse nyingine nilikuwa nataka ongeza hiyo mstari wa 13. Kwa sababu shida ambayo iko ni ya kwamba mambo haya inafanywa ndani ya hekalu. Kama saa hii inafanyika ndani ya makanisa. Na wakati ambao zimeletwa katika makanisa, watu wanaona ni sawa, hawaoni tofauti, hawaoni shida yote. Wanasema tu tunabudu Mungu mmoja. Mimi na nyinyi tunabudu Mungu mmoja. Kila mtu anasema Mungu mmoja. Lakini shida ni ya kwamba kila mtu na style zake. Na tunaona ya kwamba wakati wa Sulemani pia ambao alijua Mungu sana, hata yeye pia akachanganyikiwa akaingia katika hiyo ibada. 13 inasema katika hiyo Wafalme wa Pili 23 mstari wake wa 13 unasema na mabali na mahali pahali pa juu palipo kuwapo mbele ya Yerusalemu palikuwa upande wa kuume wa mlima wa uharibifu alipo pajenga Sulemani mfalme wa nchi, mfalme wa Israeli, kwa Ashtorethi chukizo la Wasidoni na Kemoshi chukizo la Moabu na Milkom chukizo la wana wa Amoni
mfalme akapanajis. Sasa hapa ndio kitu ambao tunaangalia pale mtazamaji ni ya kwamba huyu ni mfalme Sulemani ambao ilifika mahali ambao sasa akaona wake zake akaoa kila mwanamke kutoka kwa hizo inji zote. Na ikabidi kila mwanamke anapokuja anakuja na mungu yao. Huyu anakuja na mungu yao. Alafu kitu ambao Sulemani anafanya anaingia katika hekalu la Bwana kila pale kila mungu anatengenezea madhabahu yake. Anajengea. So kuna madhabahu ya kuabudu jua pale, kuna madhabahu ya kuabudu mungu mke huyo naitwa Ashera. Na kuna madhabahu ya kuabudu bwana yake naitwa Baali. Na hao mungu wawili imesumbua tangu zamani paka wakati huu. Na wakati ambao tukimaliza hii tutaanza kuangalia kuchunguza huyu mwanamke huyu mungu mke huyo naitwa Ashera. Ambao ilichanganya Waisraeli, ikachanganya Sulemani, inaendelea kuchanganya Wakristo hata wakati huu. Ni mungu gani huyu? Maybe mwalimu ningependa tu kuangalia tuone tumeona ni shida ambayo ilifanya hawa watu wakachanganyikiwa. Ni kuacha amri za Mungu. Na tunaona wakati Yesu amekuja tena amepata bado wanaelea na hii shida tu. Wamechanganya tu mafundisho ya mafundisho yao, desturi zao. Na amri za Mungu. Katika Mathayo 15 aya 3 na aya 8 na 9 Yesu sasa amepata na hii shida sasa. Mtazamaji, fundisho hili linaendelea kukita misisi. Tunaangalia katika kitabu cha Mathayo 15 fungu lake la 3. Nasema akajibu akamwambia, "Mbona ninyi nanyi uialifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?" Fungu la 8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami. Fungu la 9. Nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ukiangalia mambo haya ndio ambayo yanaleta utofauti. Kwamba Yesu anasema mbona nyinyi mnaialifu sheria ya Mungu? Mnafanya mambo yenu. Na kumbe shida ni walimu. Walimu wanafundisha mapokeo yao. Jinsi vile ninataka dini yangu iwe. Juzi nilikuwa naona mtu mmoja anakuwa interviewed kwa TV, anasema nitakufukuza kwa kanisa yangu. Nitakufukuza. Inamaanisha kanisa hili misingi yake ni lake, mafundisho ni yake, mapokezi ni yake. Kwa hivyo anataka watu waende kulingana na jinsi vile anataka. Ndio sababu Yesu alikuwa anasema haya mnayoyatenda ni machukizo. Wachana na mira na kufuata desturi za hao wazee wenu, manake hawawapeleki kokote. Kwa hivyo hiyo ndiyo ilikuwa inaitarafiana, hawatunzi amri za Mungu. Na sasa wakati ambao tunaona wakati ambao wana wa Israeli waliwacha kutunza amri za Mungu ndio wakaanza kuabudu miungu Baali na Ashera ndani ya hekalu wakifikiria wanaabudu Mungu. Na wakati Yesu amekuja pia amepata wamewacha amri za Mungu. Lakini sasa wakati huo pia Mungu, Yesu anasema wanaabudu baba yao mbinguni. Sasa hiyo ni Yohana 8:38. Wanafikiria wanaabudu Mungu wa kweli, kumbe wanaabudu Mungu wa dunia hii ambao tulisoma sabato uliopita kwamba kuna Mungu wa dunia ambao watu wanaabudu wakifikiria wanaabudu Mungu Mungu wa kweli. Sasa Yesu anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Lakini anasema hapana, sisi baba yetu ni mmoja tu. Mungu tu, Mungu ni mmoja. Mwalimu, labda tusome kitabu cha Warumi mlango wake wa 10 fungu lake la 2 na la 3. Inasema hivi. Tuanzie moja tu mali. Tuanzie fungu la kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimuombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Nirudie vizuri. Paul anaandika hivi, anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimuombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Fungu la pili, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe hawakuchitia chini ya haki ya Mungu. Shida kubwa ni kukosa maarifa. Maarifa. Manake Paul anawaombea sana ile juhudi walio nayo. Ukiona jinsi vile watu wamejitoa. Yaani wanabidii. Hata ukiona jinsi vile mtu anaweza akatoa mahali yake. Anachenga kwa ajili ya kuchenga madhabahu mahali Ashera atawekwa. Mamilioni mengi.
Najua bidii ni aktari paka wakati wa Shakahola. Hiyo bidii nafanya paka mtu anakubali kufa. Naam. Kwa sababu anaamini anabudu Mungu kweli, kumbe anabudu bila maarifa. Na ndio sababu Biblia tulikuwa tunajifunza ya kwamba lazima tuwe na hii karama ya maarifa. Lakini shetani anakuja anachomoa hiyo karama ya maarifa, anakuachia bidii na juhudi. Sasa unakuwa na juhudi, unaweza abudu kuanzia asubuhi mpaka jioni na peka ngoma na kuongea katika ndimi, lakini bila sheria ya Mungu na umepotea. Niliona kiongozi mmoja maarufu sana katika hii nchi. Alitoa long yake akaonyesha goti, magoti yake ni meusi. Anasema mimi weka bidii sana kwa hii magoti yangu. Na ndio inaniwezesha kuwa kiongozi. Sasa ukiangalia ile ndio umesema unawatiwa bidii lakini hauna maarifa. Hauna maarifa. So mwalimu, kwa sababu tunaona kama time kwa sasa sabato ijayo tutaifuata yale ambayo tutaifuata. Na hii Mungu wawili mume huyu ambao ni the king. Alafu mke wake ambao anaitwa queen. Hiyo ndio jambo ambalo tutaifuatilia. Na hii Mungu king na queen of the heaven ambao imeanza kusumbua Waisraeli tangu zamani paka wakati huu ni sahi yako wapi? Sahi iko kwa mataifa. Kwa sababu hajakufa? Hajakufa bado hako. Maybe mwalimu angalia Matendo ya Mitume 19:23 hadi 27. Nitasoma tu mfululizo. Alafu tutaongeza baadaye. 23:19 Matendo ya Mitume inasema, wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, njia ambayo ni ya imani ya Yesu. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Atemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile. Akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu utoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Atemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Atemi wa Waefeso ni mkuu. Huyo Atemi ni mwanamke. Huyo Mungu Diana. Mungu mke. Ndio anasema ndio Diana. Kiongozi wetu anasema ndio Maria, the queen of heaven. Unaona alikuwa anafanya biashara. Ilikuwa biashara. Sasa huyo Artemis tumeambiwa tutaanza next. Tutaangalia. Kwa sababu yeye anapoabudiwa, anaabudiwa lazima uwe na sanamu. Na dunia nzima. Na wanasema si sanamu yake ilianguka kutoka mbinguni. Ukiendelea hapo wanasema sanamu yake ilianguka kutoka mbinguni. Si shetani aliangusha. Na kumbe wako na factory ambao wanatengeneza ya kuchonga na wanauzia watu. So wanapofundisha wakina Paulo, wanapoleta habari ya Mungu wa kweli bila masanamu, wakasema biashara imeharibika, hakuna mwenye ananunua hizi vitu, na pia Mungu yao muone Mungu mke pia anadharauliwa. Paka saa hii, kwa sababu tulisema Biblia inasema ilianza wakati ule na inaendelea hata leo. So hii ibada ya kuabudu Mungu mke huyo, zamani alikuwa anaitwa Ashera na bwana yake alikuwa anaitwa Baali. Wakati wa Paulo alikuwa anaitwa Artemis ama Diana. Na wakati wetu huu tutaona sabato ijayo anainua dadi. Labda mwalimu, kwa kumalizia fungu hili linaunganika na lile kitabu cha Wafalme wa pili 17 fungu la 40 inasema, walakini hawakusikia bali walifanya sawasawa na kawaida sawa ya kwanza. Fungu la 41, basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakabudu sanamu sawa za kuchongwa na wana wao vile vile, na wana wa wana wao kama walivyofanya baba sawa
wao nao ufanya vivyo hivyo hata leo. Sasa ukiangalia tunaposungumzia wana wa wana wao. Kisasi kile ambacho kilikuwa kwa Atemi wakati ule kiko mpaka sasa. Ibada ile iliyokuwa inafanywa ya kuchonga. Si hapo naona wanasema ya kwamba Paul amekuja na mafundisho ambayo yanaharibu biashara yetu. Biashara tunachinga. Na wanakosea heshima the entire continent ya Asia. Na ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima. Wanapata faida kubwa sana. Rosalizi ukienda kununua ina pesa. Lakini ukiangalia ni kambao kadogo kameunganishwa na chuma kama lakini sasa faida ile inayopatikana wala ambao wanaotafuta faida ndio wanalia, ndio wanachukizwa. Ukiangalia kwamba Paul alipoleta uchumbe wa ukweli wa kumwabudu Mungu kwa njia ya halali walisema na uwawe, walipiga kelele wakisema kwamba huyu ndiye amekuja kuharibu na kapigwa, akapigwa kabisa. So mtazamaji, maybe leo tunaweza kufikia pale Sabato ijayo tuanze kufuatilia kupambanua kati ya miungu, sababu wakati ambao huyu mwanamke Mungu mke iwe naitwa Artemis, Diana, Ashera wanapoingishwa ndani ya mahekalu huwezi kutofautisha, unaona tu tunaabudu Mungu. Sasa hawa unaona walikuwa naabudu Mungu, tena wana hii mambo ya mwanamke huyu wako nayo na masanamu. So wakaona kila kitu iko sawa. Haifanywi katika hekalu ya shetani, inafanywa tu katika hekalu la Mungu. So hiyo ndio kitu ambao tutaifuatilia kuanzia Sabato ijayo, ili tusije tukadanganywa, tuingie motoni bila kujua. Hawa walichukua miaka yote wakifikiria wako sawa, kumbe wamepotea, wanaingia jehanamu. So, mtazamaji wetu, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi. Tungeomba tuweze kufunga kipindi hiki kwa saa hii, lakini kabla tujafunga tuombe. Tunakushukuru Mungu mkuu kwa sababu ya wema wako, umekuwa nasi tangu tulipoanza hata tamati. Tunaomba mbaraka ya pekee kwa mtazamaji, mpiga picha wetu na hata sisi pia. Na management yote ya Magharibi TV tunaweka mikononi mwako, tunaposhirikiana nao katika kuleta neno lako dunia nzima. Utubariki, tutunze mpaka wiki ijayo pamoja na mtazamaji wetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante. Asante. Kwa hivyo kama uko na maswali unaweza kutuma kwa 0722488993, ama kuna nyingine pia kwa runinga utaangalia uone, na pia fuatilia kwa YouTube Biblia Usema Bukoma Central, utapata mafundisho haya yote. Mungu aweza kubariki. Kwa jina lenye mamlaka, simama uone nuru, nuru imekujia, wengi waliopokea jina la Yesu waliokolewa wako huru. Hakuna jina linalookoa chini ya jua bali ni jina la Yesu. Jina la thamani kwa kila amwaminiye, atapata wokovu bure, bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Jina la Yesu kwetu liheri, liheri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua bali ni jina la Yesu. Jina la thamani kwa kila amwaminiye, atapata wokovu bure, bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru.
jina la Yesu kwetu liheri. Alitamka vikawa jua, mwezi, nyota vina mkiri muumbaji. Jina lenye mamlaka, jina la Yesu, nalisujudiwe kote kote. Kwa neno lake muumbaji alitamka vikawa jua, mwezi, nyota vina mkiri muumbaji. Jina lenye mamlaka, jina la Yesu, nalisujudiwe kote kote. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu. Jina la thamani kwa kila amwaminie, atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Jina la Yesu kwetu liheri, liheri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu. Jina la thamani kwa kila amwaminie, atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Jina la Yesu kwetu liheri, liheri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu. Jina la thamani kwa kila amwaminie, atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Jina la Yesu kwetu liheri, liheri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu. Jina la thamani kwa kila amwaminie, atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Jina la